Kulima na jembe inaweza kuwa ni kazi ngumu sana, lakini kuna mashine ambazo zinaweza kusaidia kurahisisha hiyo kazi. Tuko naye Elkana Mwamunga kutoka Stihl East Africa, watengenezaji wa vifaa vya kurahisisha kazi ya mikono vinavyotumika kwenye sekta ya kilimo, upandaji wa miti, unadhifishaji wa mazingira, usafi na katika ujenzi. Joshua, nimeona uko na silage kwenye shamba. Sasa hebu tueleze hii silage unatoa wapi? Ninalo shamba ambapo nalima hiyo nyasi na ndio basi inaweza kuwa na hifadhi ya kutosha ya nyasi hile. Sasa changamoto yako ile kubwa sasa unatayarisha kulima ni ipi? Gharama ya kutayarisha shamba inakuwa kubwa sana. Well, umesikia hivyo Eli? Yeah? Ndio nimesikia. Sasa unaweza kumadvise vipi? Hapa naye nimekuja na machine ya Stihl ambayo ni MH710. Hili ni jembe la mashini litakalofanya uandaji wa shamba kuwa rahisi na haraka. Mashini hii ya Stihl MH710 imeundwa na engine ambayo ni ya petroli ambayo ni 7.1 horsepower. Mashini hii iko na engine hapa mbele na pande hii iko na gearbox ambayo sasa hii gearbox ndio inapata nguvu kutoka kwa engine, inazungusha ile miguu, hii miguu ndio inafanya kazi. Lakini miguu yenye iko hapa saizi ni ya kutembea peke yake. Miguu yenye inayofanya kazi ni hii unaona hapa chini. Wengine wanaita tines, wengine wanaita faro, ndio hiyo. Iko na taa hapa, anaweza fanya kazi asubuhi ama jioni. Ukiangalia hapa iko na air filter ambayo ni wet, inatumia oil. Alafu sasa ukija pande hii tuko na adjustable handle. Hii ndio steering yako. Ni adjustable kulingana na kimo chako. Unaweza ipeleka chini ama juu. Pia unaweza ipeleka upande kama unataka kulima na ukanyagi mahali huko. Ukiangalia hapa chini kuna hiyo majembe ambayo nimeita tines. Iko mbili, iko ya right na ya left. Ukitaka sasa kufanya ile tunaita kilimo ya kisasa, unaweza tumia hii rija ama plow. Lakini wakati unapotumia hii utatoa hii miguu uweke hizi ambazo tunaita iron wheels. Na wakati umeweka hizi vifaa zote unafunga hapa nyuma, ndio inakuwa kama drawback kama ile ya ng'ombe wale wawili. Mashini hii inaweza kutumika katika utoaji wa magugu, kulima na kuandaa mistari ya kupandia unapofanya kilimo hifadhi. Tofauti ya matrekta makubwa inaweza kuandaa shamba katikati ya mazao kama vile kahawa au miti mingine ya matunda. Kuna majira tofauti katika mazingira yetu. Ndio. Je, kifaa hiki kinatufaa vipi wakati wa majira ya ukame, wakati tunafanya kutayarisha, na tukilinganisha na wakati wa unyevu wakati kuna mvua, kwa sababu udongo utakumelowa maji? Hii mashine hufanya kazi vizuri wakati mchanga haiko ngumu sana ama haiko maji sana. Kuna wakati mchanga inakauka, inakuwa ngumu kabisa. Hiyo unaweza ngoja mvua ya kwanza alafu kesho yake ingia. Hapo itafanya kazi mzuri sana. Chombo hiki chenu naweza kukitumia kufanya kazi nyingine kweli? Pande hii iko na kitu tunaita PTO. PTO maana yake ni power take off, ambayo ni sehemu ya trakta ambayo unaweza kuunganisha vifaa vingine vya shambani ili viendeshwe kwa nguvu ya tila. Hii unaweza tumia zile puli ukaattach mashine zako zingine kama chaff cutter, ukatumia sprayer, ukatumia hata water pump. So Joshua, kwenye ile shamba yako ya 4 acres, matayarisho unatumia pesa ngapi? Upande wa wafanyakazi utamlipa tuseme mtu mmoja shilingi 500 kwa siku. Inawachukua vibarua wawili mwezi moja ili kuandaa shamba la Joshua. Ikiwa kila mmoja analipwa shilingi 500 kwa siku, hiyo ni shilingi 1000 kwa vibarua wawili kwa siku 30. Hiyo ni 30. Pesa mingi sana. Tanki la lita 4 ya mashini ya kulimia linatosha kulima nusu ekari. Hivyo itakuwa mara 4 ya shilingi 200, ambayo ni shilingi 800 kwa nusu ekari au shilingi 1600 kwa ekari moja. Joshua anaweza kuandaa shamba lake kwa siku 4. Hiyo ni shilingi 1600 kwa siku au shilingi 6400 kwa shamba nzima. Kwa hivyo sasa hata anaweza kuikodisha kwa watu wengine, sio? Nijipatie faida mfukoni na shamba pia iinuke. Ni kweli kabisa. Kuna jambo lingine ambalo ni muhimu sana. Ndio. Kwetu sisi kama watumizi wa vifaa kama hivi tunavyovinunua. Kuna guarantee. Warranty ambayo mnatupea. Mashini zote za Stihl za kuja na warranty ya mwaka mmoja. Lakini hii warranty yetu ni on manufacturer's default. Makosa yote ambayo ilifanyika pale kwa
factory. Na uzuri wa ufanyaji kazi wetu, still sisi hatuuzi hizi mashini direct, tunauza through distributors, wale watu wako karibu na wewe. Kupitia kwa wataalamu wa steel na kupitia kwa mashini, kwa vyombo hivi vyao, naona hapo wamenisaidia sana.